Karibu Homesport kwa taarifa za kimichezo. Pia usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye channel yetu. Asante. Vipi watu wanaona kama ameuzwa, mmefanya biashara ama bado yupo mwenyekiti? Wale ukumuona jana amepanda ndege kwenda Kigali. Lakini dirisha si bado liko wazi. Naweza kwenda Kigali lakini hakuna mauzo yote yamefanyika. Okay. Kati ya Ura wala Libasege hakuna chochote kimefanyika. Tunataka kuwa na timu imara mwaka huu ya kushindania vikombe vikubwa. Sasa uwezekano kwa nataka kushindania vikombe vikubwa ni wachezaji wako wa maana na wauza hapana. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Wachezaji wana Simba atulie, Libasege yupo, Anseti yupo, Chama yupo, Mpanzu yupo na makombora mengine yanakuja. Tunatarajia hivi karibuni kuyatangaza. Mpaka sasa mmetangaza wachezaji wazawa na kuna baadhi ya wachezaji wazawa pia ambao mmewapa mkono wa kwaheri Magori. Lengo lenu kama taasisi, kama club, hawa wachezaji wazawa ambao mnaingiza na wengine wanatoka, mna matarajio na malengo gani kwao? Kwa sababu watu wanaona kama wachezaji wazawa wanaingia kwenye timu, wengine hawapati nafasi, wanaondolewa, na mnawaleta tena wachezaji ambao bado ni wazawa na wengine ni wadogo kama wale ambao wanaondoka kama kina Chasambi. Ni kazi imefukuliwa. Mchezaji ameambiwa aende kwa mkopo. Ndio. Au sawa, tuna terminate mkataba, ujue wametafakari benchi la ufundi, wameona huyu hawezi kuingia kwenye kushindana. Kwa sababu tunasajili mchezaji ili akashindane, ili kwamba alete level kwa challenge wachezaji wanaoanza kwenye kikosi. Sasa mchezaji ameshakaa miaka miwili hajaweza kuconvince kuingia kwenye kikosi na tuoni kama anaendelea, basi ni bora kutafuta mchezaji mwingine ambaye tunaamini atakuwa na ushindani na kuleta ubora zaidi katika timu. Kwa sababu tukumbuke wachezaji wa kigeni ni 12 tu. Lakini kila mechi unaanza na wachezaji 20. Sasa hao 8 lazima wawepo, lakini pia lazima ufanye usajili wa wachezaji sipungue 25 mpaka 30. Kwa wote hao ni wazawa. Kwa hiyo lazima kila mara uweze kuleta wachezaji wa kuweza kushindana, na utaangalia ubora pia unapocheza ligi. Ni mchezaji gani unaona amekuwa na ubora zaidi kuliko wale walionao. Kwa hiyo tumesajili wachezaji 3 so far. Tunaamini wana ubora zaidi. Kuna Chilambo tunaamini atakuja kuleta ubora sana. Alikuwa acheze Azam, lakini watu tumefuatilia. Kwa mfano alicheza Kombe la Mapinduzi, intensity yake, uwezo wake mpira, kutumia miguu yote miwili, kushoto kulia. Kwa hiyo walimwangalia tu kule Mapinduzi, wakasema huyu mchezaji ni mzuri, mbona hatumiki sana. Hii ni kama alivyokuwa Kibabage, alikuwa hatumiki sana, lakini tukajua hapa ana uwezo. Kwa hiyo kuna vitu tunaangalia watu kiutaalamu na kiufundi. Makocha wanaangalia, wanasema pana, yule ni mzuri. Hata kama achezi, sisi tunaamini akipata nafasi ya mazoezi atacheza na atakuwa mzuri zaidi. Kevin Nash na kuna mtu simjua, product under 17 Gabon, amekuwa kwa timu ya taifa. Kwa hiyo wamemwona kwenye mechi nyingi, mechi kubwa anapocheza. Tunaamini atakuja kuongeza nguvu sana upande wake Yusuf Kagoma, ambapo muda mwingi amecheza mechi nyingi, muda mrefu sana, karibu mechi zote. Kwa hiyo tunataka mchezaji ambaye atakuja pia kumchallenge Yusuf Kagoma. Kwamba bana lazima ongeze bidii, kwa sababu usipokuwepo au akipata tatizo, Kagoma kuna wakati ilikuwa akiumia hapo, wana Simba tunashika vichwa. Kwa hiyo hali hiyo lazima tulete mchezaji ambaye tunaamini ataweza kumchallenge, ikiwezekana waweze kucheza wote na kusaidia timu. Kwa hiyo ni usajili tumefanya kuongeza nguvu ya timu. Na angalau kwa makubaliano mliokubaliana na mwalimu Magori, kila nafasi at least wawepo wachezaji wangapi? Mfano kama upande wa kulia Kapombe yupo, Duchu yupo, Chilambo ameongezeka, manake sasa mnakuwa na almost wachezaji 3 katika nafasi moja. Tuliona hilo, lakini kama mnajua Shomari Kapombe baada ya mkataba wa mwaka mmoja. Kapombe ni senior, so Kapombe wewe ukamchezesha sasa hivi mechi mfululizo. Kwa hivyo tunavyoenda mwaka huu na mechi lazima ziishe Mei kwa ajili ya AFCON mwakani. Sidhani kama kutakuwa na kuahirisha mechi hapa. Na una mashindano ya Champions League, una mashindano ya ligi, una mashindano ya FA, humo kuna Mapinduzi, humo kuna Muungano, kuna vitu vingi humo. Sasa kama huna squad kubwa uta struggle. Kwa hiyo sasa kuna mechi muhimu utampa Kapombe, lakini mechi mbili hizi Dingi lazima wacheze Duchu, na uzuri Chilambo pia anaweza kucheza kushoto na kulia. That's the advantage ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tumekuja na beki ambaye anaweza kucheza kushoto vizuri, anaweza kucheza kulia vizuri.
Kwa hiyo nafikiri tumekava vizuri sana kwenye eneo la friends. Na Magori, kwa uzoefu wako wa kusajili, kuwepo kwenye timu, changamoto ya wachezaji wazawa ni kitu gani? Kwa sababu wanapokuja kwenye timu zenu hizi, hasa Simba hata na Yanga huko kwenye vilabu vikubwa, ni wachache sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Wengi wamekuwa wakifika wananusa na kuondoka, wanashindwa. Ni walimu ndio hawaamini, ama ni wachezaji wenyewe, ama ni timu? Nafikiri ni wachezaji wenyewe, kwa sababu unajua kucheza Simba na Yanga kwanza sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Ndio. Kwa Tanzania ni achievement kubwa. Kwa mchezaji pia hata pesa anayopata ni kubwa. Umaarufu anaopata ni mkubwa. Sasa kuna tatizo katika mafanikio, managing success, yani kuweza kumanage mafanikio. Kuna watu wakipata mafanikio yale ndio anguko lao. Kwa hiyo kuna wengi nafikiri wametoka ajulikani, siku akitangazwa Instagram page yake inajaa, watu wote mjini wanamjua, wapi wanamjua, anakuwa popular, anakuwa superstar, anamiliki gari, anamiliki vitu vingi, anapata pesa kwa wingi, ana bonus, ana mshahara mkubwa. Mfano mtu alikuwa analipa milioni au 800,000 huko, anakuja Simba analipa milioni 4, 5, 6. Sasa vitu hivyo sasa, kama mchezaji haja focus, lazima atatoka kwenye mchezo, na kwa hiyo kuna haja mameneja hao wafanye kazi kubwa sana kwa manager hao. Alikuwa kila hajulikani, sasa hivi akipita kila mtaa mtu anamjua fulani. Kwa hiyo mimi naamini hizo ndio changamoto kubwa ambazo zinaangusha wachezaji wazawa. Lakini sio wazawa tu, hata wachezaji wa kigeni. Ndio. Kuna wengine wanakuja wa moto sana, baada ya miezi 6, 7, 8 wanapotea. Na ni changamoto hizo. Dar es Salaam sio mji wa kitoto. Na maisha makubwa Dar es Salaam. Watu wanatoka Afrika Magharibi huko wakija kukuta Dar es Salaam hapa. Ndio. Baada ya 8 kama hajawa makini na shangaa amepotea kwenye game. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida wachezaji waweze kucheza. Mimi nafikiri ndio changamoto kubwa sana. Lakini pia usajili duniani kote ndio unapokuwa, huwezi kusajili wachezaji 8, 7 wote wakawa wazuri. Hata club kubwa ambazo zinafanya scouting ni miaka 1, 2 kabla kumsajili mchezaji. Inatokea. Kwa hiyo ni maisha, mwingine anashinda kuadapt kwa system, mwingine kocha anakuwa hamuelewi, mwingine kwa sababu unaweza kusajili mchezaji huyu, kocha huyu baada ya miezi 6 anakuja kocha mwingine. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yanaweza kufanya mchezaji akatoka kwenye game. Yeah. Magori, mimi nikushukuru sana, na wanasimba watarajie surprise nyingine yoyote hapa katikati? Kwa sababu mchezaji wa kigeni hajatangaza hata mmoja, kwa hiyo muda sio mrefu tutatangaza. Leo nafikiri kwa sababu ya msiba tuweze kumpumzisha ndugu yetu Ili Kajuna. Lakini nafikiri kuanzia kesho tutaanza kuona vifaa vya kigeni. Hakuna ambao mmewaleta kwa ajili ya majaribio? Mara tulisikia wengine mnaenda nao kwenye Kagame kuwatazama kwanza ndipo muwasainishe. Hapana, kule Kagame kuna wachezaji watakuwepo, nafikiri 2 hivi watacheza. Tutawaangalia. Unajua timu tunaangalia wachezaji kwa namna moja ni wakati mwingine ni off the pressure ya wachezaji kucheza hizo mechi mfululizo. Wametoka kwenye mapumziko, wanaingia hapo, mechi zimefululizana 2, 3, na wengine watafanya mazoezi ya moja kwa moja pre-season, watakuwa naingizwa mechi kidogo. Kwa hiyo tunaangalia, kocha anaangalia jinsi ya kumanage minutes za wachezaji, hasa kikosi cha kwanza, kwa sababu season ni ndefu. Ndio maana nasema huyo kama nafasi hiyo mlete. Na tunaweza kumwangalia pia kama ni mzuri, unaweza kumsign ukampeleka somewhere on loan, then ukaangalia kijacho uweze kumleta kama ni mzuri kweli, au ukaangalia jinsi ya kulishafu kikosi. Kwa hiyo sisi wachezaji ambao tumesajili wa kigeni ni 3, na muda sio mrefu tutawatangaza. Okay, basi Magori, nakushukuru sana, japo kuna mwanachama wenu amenitumia meseji hapa, anasema nisiache kukuuliza hili kwamba tayari mmemtangaza mkurugenzi wa wanachama kama mlivyotuahidi huko nyuma, lakini kuna kadi zinatoka hapo chini kwamba kuna watu wameanza kutoa kadi za wanachama, wakati huu taratibu mlisitisha mpaka mtakapompata mkurugenzi na mtakapoutangaza upya. Hili taarifa ni kweli? Na kama ni kweli, ni nani anahusika kutoa hizo kadi kwa chini Magori? Maana tutawafuatilia.
Hili jambo lilikuja muda tunajadili juzi kwenye kikao cha mwisho cha bodi, hizo kadi feki. Ndio. Mimi nakuta ni kadi feki.